linayohusu chama cha KMPDU. Mtazamaji, katika kile ambacho kinaonekana kuwa njama ya kuwazima madaktari nchini siku chache tu baada ya wao kusitisha mgomo ambao ulichukua zaidi ya miezi mitatu, Kenya na Tanzania zimeafikiana kwenye mpango ambao sasa Kenya itawaajiri madaktari 500 kutoka nchini humo. Rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli aliwaruhusu madaktari wake kutafuta mkate wao wa kila siku nchini Kenya. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Daktari, tafadhalini, rudini kazi, jameni, musifike kiwango tupigane. Mimi nawauliza murudi kazi, ukikosa kurudi kazi ni nyumbani mutaenda na tutatafuta madaktari wengine. Wakenya hawawezi waendelee kuumia. Tunaelewana hivyo? Ndio ilikuwa kauli yake Rais Uhuru Kenyatta aliyejawa na hamaki juma lililopita alipopiga mbiu mgomo wa madaktari ulipokuwa unakaribia kubisha siku ya 100, ukiwa ndo mgomo mbaya zaidi kwa historia ya nchi tangu mwaka 1994. Rudi kazi tuongee pesa. Lakini ukiendelea kukaa nje, it's not acceptable. Hawezi, hapana, hiyo hakuna hiyo. Hiyo lazima watu warudi kazi. Kile ambacho huenda madaktari hawakungamua ni kwamba tayari chuma chao kilikuwa motoni. Serikali ikitafuta mbinu ya kutoa funzo kwao, njama ambayo imewekwa hadharani hii leo naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli, akiwa hapa katika ikulu ya Dar es Salaam. Tutapeleka madaktari 500 wako madaktari ambao ni wale ambao hawafanyi kazi sasa hivi. Wale ambao hawana kazi sasa hivi, ambao hawafanyi kazi serikalini, ndio hao tutawapeleka kule waende wakafanye kazi. Na punde tu alipopasua mbarika, Wizara ya Afya nchini Tanzania ikatoa tangazo la kuwataka madaktari waliohitimu kutuma maombi yao ya kusaka kazi nchini Kenya, na wana hadi Jumatatu tarehe 27 mwezi huu kutuma maombi yao. Watakao faulu watapewa kandarasi ya miaka 2. Na bahati nzuri wenzetu wamekubali kwamba watalipa kwa mishahara mizuri, kwa terms za dola, watawapa accommodation pamoja na security, na sisi tukaona hili ni vizuri. Madaktari nchini wanasema kwamba wananusa hatua hii kama njama ya serikali kukaidi mkataba walioafikiana mapema juma hili walipositisha mgomo na kurejea kazini. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini, Daktari Ouma Oluga, anasema kuwa tayari kuna karibu madaktari wa Kenya 1400 wanaosubiri kuajiriwa kazi na serikali licha upungufu ambao umekuwa ukishuhudiwa. Anaongeza kwamba kwa mujibu wa sheria, madaktari watakaoletwa nchini kutoka Tanzania lazima watapitia mchujo ambao pia unahusisha kutahiniwa na bodi ya madaktari, mchakato ambao utachukua zaidi ya miezi mitatu ikiwa sheria itafuatwa kikamilifu. Ujumbe wa Kenya uliongoza majadiliano hayo nchini Tanzania uliongozwa na Waziri wa Afya Dr. Cleopa Mailu pamoja naye gavana wa Kisumu Jack Ranguma aliyewakilisha baraza la magavana nchini. Duncan Hemba, KTN.